Naitwa Abdalla Salim kutoka Rashid Amir as a workshop manager. Regarding FAO, tumetumia FAO sasa almost 7 years na zimetupatia natija nzuri na zinaendelea vizuri kutokamana na maintenance yao na spare zao. So far tumeridhika nazo. Kukompea na magari ya aina nyingine, tumeona spare zao ni rahisi na backup yao ni nzuri. So far sasa hivi tumeoda order zingine. So far FAO tumeazitumia, tumeona mafuta yake iko reasonable. Kama other trucks tunapeana 1000 liters Kampala, FAO tunapeana 900. Ndio maana zimetufanya tuweze kuongeza fleet. I think fact sasa hivi tuna order the new ones. Ndio maana ikatupatia maendeleo zaidi, tumeona kwetu sisi as a transporter kusave. Na FAO so far tumeweza kuzitumia na tumeona fuel consumption yake, alafu zero computer zimetupa natija nzuri kuona kuzitumia route ndefu Eastern Central Africa, kutokana na kwamba ziko zero computerized. So ikitokea fault yote, anything small, it's easy for that to operate that route, and it's very good on a mud route. Tumeziona FAO ile power yake with the double diff. So mostly tukienda tough routes tunazimix with the other trucks, so they are able to pull other truck in a tough area. So we found the FAO more reliable in rough roads and mud areas.